Kwa mara ya kwanza libarafu linakuja hadi mlangoni kwangu acha amuingie. Cheki sina vita wapi viatu vimefukiwa. Yani huko kwenye pagari langu safari hii mabarafu yameamua yaje yarundikane huko ndani. Yote haya. Ala la la. Check check check. Mvua ya kwanza 2023 2023 mwezi wa 12. Ona. Ala. Mabarafu tu yani. Chenga alivyojikusanya kwenye pagari langu. Elwezi kuamini. Ya kukusanya tu. Yote. Mvua ya ajabu. Mvua inanyesha na hasira kali. Ona. Mabarafu hayo. Na hapo bado mvua inaendelea kunyesha. Kera kuno mwe bana. Ngoja nikachukue koti. Sasa hiki choo cha emergency, angalia jamani. Haya mabarafu. Huku chooni sasa. Angalia. Yamejadi kwenye sinki. Watu wantu kuangalia na mitaani huku. Hapo ndo mlangoni unaingia ndani, unakusana mabarafu namna hii. Ya baridi. Cheki ndio anavyopendeza mabarafu. Kwa mara ya kwanza nyumba za majirani zimezuka. Mapaa huko. Mvua kimbunga kama chote, mawe kibao.